Itakuwa huzuni kubwa siku nitakapotoweka duniani na kuwaacha ndugu zangu waliofurahia uwepo wangu duniani. Kwani nitafananishwa na mwanga wa mshumaa uliotoweka ghafla mbele ya mtumiaji aliyeishiwa njiti za kiberiti katika nyumba inayovuja. Wengi mtatamani japo niongee neno la mwisho, lakini haitawezekana. Nyuso zenu zitatawaliwa na majonzi pindi mtakapoiona picha ya enzi za uhai wangu. Wengine hamtopata nafasi japo ya kuaga mwili wangu kutokana na wingi wa msongamano wa watu. Ingawa mtalia sana kwa kunipoteza mpendwa wenu, lakini maisha lazima yaendelee.